Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Basi ni wakati wa neno. Wakati wa neno. Nataka tukapate kumwangalia mtumishi wa Mungu Musa aliyetumwa ni kwa ajili ya kwenda kukomboa wana wa Israeli mji wa Misri. Wakiwa wana wa Israeli walikuwa katika kifungo cha miaka mingi. Walikuwa wako katika mateso. Walikuwa wako katika dhiki. Wameishi maisha ambayo yalikuwa hayawezi yakatamanika. Bwana Yesu asifiwe. So wana wa Israeli walipokuwa mikononi kwa Farao hawakuona neema, bali waliona mateso katika maisha yao. Waliishi miaka 40 wakiwa wako mikononi kwa Farao. Wakawa ni watu wa kumulilia Mungu. Wanamwambia Bwana, lini utatusikia kilio chetu? Bwana Yesu asifiwe. Hawakukata tamaa kuomba kwao. Walizidi kumuomba Mungu, wakijua ya kwamba siku moja Bwana atatusikia. Na katika maisha hiyo ya kunyanyaswa, maisha ya kutengwa, maisha ya magonjwa, maisha ya kukataliwa, wakayakubali. Wakayafanya kuwa hayo ndiyo maisha ambayo wamepangiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini neno linasema ya kwamba Mungu alipata kuangalia wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Kilio chao Bwana alipata kukisikia. Hata kama ilikawia, hata kama ilichukua muda, lakini Bwana alisikia kilio cha wana wa Israeli. Kama vile ambavyo unasema kama ni kuomba umeomba mpaka unasema na mngojea Bwana, maana hautajibiwa jibu lako. Kama ni magonjwa nyumbani mwako ndio chakula, maana usipopanga bajeti ya hospitali bado hujakamilisha bajeti yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo Bwana anaenda kupeana suluhu, maana anasema ya kwamba bado liko tumaini la wewe la kuendelea kuishi, na tamanio la moyo wako Bwana anaenda kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nipate msomaji akapate kunisomea mistari mitatu tu. Kitabu cha Kutoka 2 mstari wa 23 mpaka 25. Kitabu cha Kutoka. Nasoma Kutoka mlango wa 2 mstari wa 23 unasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, kilio chao ikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. 24 inasema, Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hata baada ya siku nyingi mfalme wa Misri akafa. Wakati mfalme wa Misri alipokufa, wana wa Israeli walianza kuugua na kuhangaika, wakisema ya kwamba japokuwa Farao alikuwa anatutesa, mfalme huyo alikuwa anatunyanyasa, lakini ilikuwa hatukosi kula kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Anatupiga kweli, anatutesa, anatunyanyasa, lakini hata kama ni chakula kidogo tulikuwa tunapata. Angalia siku hii leo hii yule anayetulisha, anayetusimamia amekufa. Tutapata wapi hiki chakula? Je, mateso si yatazidi kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati walipokuwa wanaanza kumulilia Mungu, wanasema ya kwamba Bwana, kwani sisi si mali yako? Maisha haya mpaka lini? Maisha ya kudhulumiwa mpaka lini? Maisha ya kunyanyaswa mpaka lini? Maisha ya magonjwa mpaka lini? Neno linasema ya kwamba Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa amewaidia watumishi wa Mungu kwamba sitamwacha mpaka siku za mwisho, wala sitampungukia katika maisha yenu, kwa sababu mumesimama kulieneza neno la Bwana, nami nimesimama pamoja nanyi, na sitaona adui akimnyanyasa nikimwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Neno linasema ya kwamba baada ya siku nyingi ya wana wa Israeli kuhangaika, siku moja Bwana alisikia kilio cha wana wa Israeli. Alipokisikia kilio cha wana wa Israeli, neno linasema ya kwamba Bwana akafungua macho yake, akafungua masikio yake, akawasikilizisha na akapata kuona dhiki waliokuwa wanapitia. Na alipata kuliona baada ya kuona dhiki aliyowaona wateule wake, akakumbuka jinsi ambavyo alikuwa ameweka ahadi na watumishi wa Bwana. Ahadi ambayo alikuwa ameiweka kwa Isaka na Yakobo ni kwamba hatawaacha hata milele, atakuwa pamoja nao, na kila hitaji watakalomwomba atahakikisha amewapa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa nini tumelileta mchana wa leo neno hili? Ni kwamba watumishi wa Mungu mchana wa leo, maana ni mimi na wewe tukiwa tu wana wa Israeli, maana ni watu ambao tunaugua, ni watu ambao tunahangaika, tumekuwa na masikitiko mengi katika maisha yetu, tumekuwa watu wa vifungo katika njia zetu, tunahisi kuona kwamba tunanyanyaswa, maana milango yetu bado imefungwa, tunahisi kuona kwamba tuko katika gereza. Tunamwambia Bwana, mpaka lini? Maana kama ni kazi yako, kila siku ninafanya kazi yako. Kama ni kukutolea, kila siku ninakutolea. Kama ni kukuimbia, kila siku ninakuimbia. Kama ni kuhubiri, kila siku ninahubiri. Kwa nini matatizo hayaishi katika nyumba yangu? Nataka nikwambie mchana wa leo, Bwana amepata kusikia kilio chako, maana amekumbuka agano aliyopata kuliweka, na siku ya leo anaenda kukushika mkono, anaenda kukunyakua kwa mikono ya maadui. Hakuna farao atapata nafasi ya kukutatiza maisha yako. Hakuna adui atakayepata nafasi ya kufinyanga maisha yako, maana Bwana anaenda kusimama pamoja nawe. Bwana anaenda kukushika mkono, maadui anaenda kuwasambaratisha, na neno la Bwana likasimame katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati kilio kilipozidi masikioni kwa Bwana, Bwana akapata kusikia, akaona ya kwamba wanangu wamenililia kwa muda mrefu. Nifanye nini ili wakajue ya kwamba niko pamoja nao? Jambo la kwanza, alichukua yule aliyekuwa na wanyanyasa, akammaliza kabisa. Walipomalizwa mfalme yule, wakaanza kuhangaika. Akawaambia ya kwamba hiyo ni ishara ya kwanza, na ishara ya pili ninaenda kumnyakua. Magonjwa yatakuwa kwenu tena, dhiki hazitakuwa kwenu tena, matatizo yatakuwa kwenu tena, ukufarao utakuwa kwenu tena, maana kuna hiyo nchi niliyoiweka ni kwa ajili ya nyinyi mkapate kuibuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusikia kilio cha wana wa Israeli, nataka ninene na mtu mchana leo ambaye maisha yake anahisi ya kwamba yamekwisha, maana mbele haoni na nyuma hakurudiki. Anahisi ya kwamba yuko katikati, yuko katika majaribu, maji yamemfika shingoni, maana pamebaki theluthi moja yapate kumzamisha. Lakini nataka nikwambie, maji hiyo haitakuzamisha, maji hiyo haitakuzamisha, maana Bwana anaenda kunyosha mkono. Kuna hiyo fimbo ya Farao inaenda kunyoka katikati ya maji mengi. Hayo maji yanaenda kukausha, majaribu yanaenda kuhamisha, hayatakuwa mikononi pako tena. Bwana anaenda kukushika mkono. Bwana anaenda kukushika mkono mchana wa leo. Hakuna jambo lisilowezekana mbele za Bwana. Usiangalie dhiki iliyo mbele yako. Wana wa Israeli wakaambiwa kwamba msimwangalie adui aliyemkaribia, maana maadui mnaowaona hamutawaona tena machoni penu. Bwana anaenda kutenda miujiza, na ni siku ya leo. Walioshika baraka zenu, walioshika maono yenu, walioshika kazi zenu, Bwana anaenda kuachilia mtingisho, wanaenda kuachilia kazi zenu, wanaenda kuachilia maisha yenu, wanaenda kuachilia ndoa zenu.
kubadilisha maisha yenu mchana wa leo, maana kuna neno ameliachilia ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ibilisi amekushika mpaka nguvu ya maombi haimo tena, maana imefikia wakati unasema kama ni kuomba nimeomba, kilichosalia na mngojea Bwana atende. Wana wa Israeli hawakuchoka kuomba, wana wa Israeli hawakungojea Bwana atende, walizidi kusonga mbele, walizidi kumwomba Mungu na milango yao ikafunguliwa. Hata wewe nawe mchana wa leo, mlango wako unaenda kufunguliwa, mlango wako unaenda kuwa huru, maana Bwana anaenda kukutoa katika gereza, ile gereza la magonjwa, ile gereza la machawi na maganga. Bwana anaenda kuachilia kilio chake, anasambaratisha waovu wote waliosimama ni kwa ajili ya maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna ahadi ambayo amepata kutuwekea, ahadi ambayo aliiweka katika watu wa Mungu, ahadi aliyoiweka kwa wana wa Israeli, ndiyo ahadi ambayo ametuwekea mchana wa leo. Nataka nikwambie, si wakati wa kufa moyo, si wakati wa kukata tamaa. Bado liko tumaini mbele yako mpendwa. Kunalo tumaini katika maisha yako. Tumaini ni wewe ukapate kukombolewa. Tumaini liko la wewe kwenda kufunguliwa. Tumaini liko la ugonjwa ambao umeshinda, Bwana akapate kwenda kuponya. Wewe unaenda kuwa mzima kuanzia siku ya leo. Tumaini yako ni wewe ukapate kubarikiwa. Baraka za Bwana unaenda kuandamana pamoja nazo. Tumaini yako ni wewe elimu yako ikapite, na Bwana anaenda kukupitisha katika elimu yako. Bwana anaenda kushuhudia, maana utakaposhuhudia neema ndipo jina la Bwana litatukuzwa. Na ni siku ya leo dhiki inaenda kukoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kwenda kumwomba Mungu. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Sema amen. Hata kama hutaki tena sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasema, wewe mchungaji ongea uondoke, maana hayo yangu ni makubwa hata yule Mungu hayawezi. Nataka nikwambie hakuna jambo kubwa lisilowezekana mbele za Bwana. Unaloliona ni kubwa kwako, kwa Mungu ni kidogo, anaenda kuliondoa. Hiyo shida ambayo nasema imekushinda, mwambie Bwana nataka nikakuone. Mwambie Bwana nataka ukaniondolee. Niondolee aibu machoni pangu. Niondolee usikitiko machoni pangu. Niondolee huzuni machoni pangu. Na Bwana anaenda kukusikia kilio chako. Hiyo huzuni ulio nayo, Bwana anaenda kuiondoa. Hicho kilio ulicho nacho, Bwana anaenda kukiondoa. Hakuna huzuni itakayopatikana. Moyo ulio una huzuni, moyo wenye na uchungu, moyo uliokataliwa, moyo uliokataliwa, ni siku ya leo Bwana anaenda kushughulikia, anaenda kupendua, anaenda kufanya msako. Maisha yako yanaenda kubadilika. Maisha yako siku ya leo, mwambie Bwana ndio mimi, umeniona mchana wa leo, nataka ukapate kunitengeneza, nataka ukapate kunibadilisha, na Bwana anaenda kuwa mchungaji wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Daudi baada ya dhiki akasimama mahali, akaanza kuangalia, akasema nifanye nini? Maana niko jangwani.